genje ngumi ni mbwegze. Yo, militan hapa, militan governor. Smarty things at the general. Guzman Guzu, Guzman Teddy hapa. Mjivilo na tudigi hapa, 3-star. Sini watu tumelele umo, 3560. Na huko tulipatana, kondo mtaa. Yo umoja tu, vile tumeshindanga tu pamoja. Ndele tu kujuana, tumegrupa moja. Ever since, yoni kitambu matu. Na inu, sahi ndo tukamua 2019, tujaribu kupiga yusani. Kesi ya tupigi ya tigenge tuni peke yake, kesi tunapiga dancehall. Napiga genre mob. Genre yetu particular inaitwa Ashang Master. Hii najua watu wengi hajaisikia, lakini hiyo si ndio tumeintroduce yani. Lakini bado genge tone siipiga, napiga dancehall zote zote tu yani. Najua kuna wasi wengi walikuwa wameanza ku lose hope na dreams zao. Sasa ile tu bado namwambia ng'ang'ana tu, bado pia sisi haikuwa rahisi. Hiyo safari bado lazima ung'ang'ane tu ndio upate kenyo na unadai. Wasee pia nimeona wanajaribu, wengine bado wanang'ang'ana tu na mziki. Unajua tu kwa hii life ukosagi menta. Si lazima ati hata ule menta tena kumenta ati kimziki, pia tu kilife na values ya life. Mamenta tu wamekuwa wengi, mwingine wamekuwa menta labda kimaisha, bado kimziki. Kuna manager yetu anaitwa Slambo. Ile alitupeleka na rada, sana stress. Tuko na ni opportunity pia fiti. Ndio pia tu inspire ma youth tu pia wengine wenye na come. Slot ka hizi zikuwe ni open kwao pia, wanaweza fanya vitu ka hizi, unaona. Kuna vitu tu mob tuli achieve. Unajua platform kama hiyo bado ni platform. Ni platform big. Labda kuna wale watu wengi labda wenye labda wako kutusikia, walitusikia through Blaze. Kwa hivyo tunajua tuli reach out kwa watu wengi, na watu wengi waliweza kujua story zetu na Mbugi ni kina nani. Sisi tulikuwa tuko na confidence juu si muziki yetu ni story, ni story tu yani ya mayut vile vitu wanapitia huku mtaani. Na tulikuwa na story mob ya kuwa show yani. Na pia tuna filao ndo watu tuna represent watu jobless ama wasilawa kwa mtaa. Wananga majob lakini bado wana hustle wapate ka kitu, unaona. Saa tulifeel tu yani, tulifeel yani privilege kabisa. Kwanza ma subscribers wetu walianza kuongezeka, pia kwa channel yangu pia ya IG walikuwa na kam nikaona tulikuwa na 116K. So sikiza kila msee, taka umetoka mtaa gani, unaweza bonga tu, unaona. Juu tupia si yenyewe ndio tufike hapa, kuna watu walitusikiza. Ujumbe tu yani ni ati kila mtu ako na time yake. Unajua pia ndio time yako ifike, huwezi kuwa tu umekaa. Lazima tuendelee tu bado kujituma, bado lazima tu ile bidii. Juu time yako ufika, kama sisi hatukuanzia hapa. Tulianzia nyuma na sasa tuko mahali na bado tunaendelea. Kwa hivyo yani ni kitu inaonyesha yani bidii na bidii na bidii ni kuna kusonga. Kwa hivyo tu ukiwa tu underground pale usione ni kama utafika. Kila mtu ufika, hakunaga mtu afiki. Kitu muhimu ni kujua tu nini unadu na ni nini unadai, na watu ufika kama venye tu tulifika. Ni kujituma tu na bidii na maombi tu pia. Si ujaribu kusaidia mali tunaweza jupewe, unajua kusaidia kila mtu. Lakini kuna mali tu unaweza saidia msee. Ndio naweza kama kombe labda mimi ni mkali anakupigia ma freestyle. Naweza mrifa kwa producer fulani, bonge nayo pro mwambie saidia hata ukijana. Hata hata track moja unapata. Sina dai muziki yetu ya Kenya hii yenye tunapiga kwanza Ashang Master. Ianze kulipa wasanii vile inafaa, unaona. Wasanii pia wa improve living standard zao. Wacha tu kukaa tu hivyo mtaa. Najua kuna vile unaweza niona kwa mbulu na labda mtaa jo maisha yangu jo ni hafifu, unapata. Vitu kwa hizo zinafaa kuchange. Ni msanii na msanii mtu ana represent nchi, unapata. Ni mtu anafaa kuwa fiti, unaona. Sasa mimi natadai tu yani tu switch to gears yani tu.
Eh, Blaze ndio tunaona huo. Mesnadi ma YouTube wengi kwa Riang, muendelee tu vio ibana. Juma yutu jo huku mtaani wana sofa, ni Riang yani hawana. Eh, mimi naweza ambia anafanya kazi fiti. Waendelee hivyo wa grow ma vijana, waendelee kusupport ma upcoming pia yenye na kama. Eh, juu pia hii shughuli yetu pia si rahisi. Eh, sengine pia unanide watu wanataka kushika mkono. Eh, support my talent, your design too. Juu mimi naamini chiko na talent tu mom. Mingi sana. Eh, kama tu sisi vile tulipatikana hadi wengine. Eh, ngumi ni mbwegze na mbugi ni genje na tunashukuru. Ama Blaze Joe, mimi na rank Joe umetoa gwadha na bado umetoa my youth gwadha. Tunashukuru hivyo hivyo jaja rank tu. We'll be right back.